يا الأسماء الحسنى يا خالقنا. Miongoni mwa majina matukufu, majina yaliyokuwa mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anaitwa Al-Warith, kama alivyoeleza mwenyewe subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, wa nahnu al-warithin, na sisi tutakuwa ndiyo wenye kurithi. Inna nahnu narithu al-arda wa man 'alayha. Na katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba jina lake ni Al-Warith, na katika sifa zake yarithu al-arda wa man 'alayha, atairithi dunia hii, ardhi hii na vyote vilivyoko juu ya mgongo wa ardhi, yeye Allah jalla wa ala ndiye mwenye kurithi. Katika surati Maryam aya 40 amesema hivyo, inna nahnu narithu al-ardha man 'alayha wa annahu ta'ala yuwarithu al-ardha man yasha'u min 'ibadihi. Ukilijua jina hili katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, utapata kujua kwamba kwa kuwa yeye ndiye mrithi wa dunia na vilivyomo, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuwarithu al-ardha man yasha'u min 'ibadihi, anamrithisha dunia hii amtakaye katika waja wake. Li'anna al-ardha lahu, kwa sababu dunia hii na vilivyomo ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala yakulu an Musa alayhi salatu wassalam, ametueleza katika Qur'ani akitusimulia kuhusu Musa, na habari hizi ziko katika surati al-A'raf aya 128. Musa alayhi salatu wassalam qala liqaumihi, alisema kuambia watu wake, innal arda lillah yurithuha man yasha'u min 'ibadi, fahamuni ya kwamba ardhi ni ya Allah, dunia ni mali ya Allah. Yurithuha man yasha'u min 'ibadihi, anamrithisha mtakaye katika waja wake. Wal'aqibatu lilmuttaqin, lakini mwisho mwema, mwisho uliokuwa mzuri ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukilijua jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala, ta'lam anna ad-dunya faniya, basi fahamu ya kwamba dunia hii tuliyomo inayotudanganya kwa mali zake na kila kitu, dunia hii ni yenye kumalizika na yenye kuondoka. Ndugu yangu katika imani, hii ni faida kubwa sana katika faida za kuyajua majina matukufu ya Allah, kwamba Allah ndiye amemiliki dunia na vilivyomo, Allah ndiye mrithi wa hii dunia baada ya kuwa wanadamu wameondoka, na Allah subhanahu wa ta'ala hizi mali tulizo nazo ametupa, ametuwazima, lakini kwa hikma na malengo maalum ametuwazima, ili tutumie fursa hizi alizotupa Allah tuweze kutengeneza mahusiano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala.